simulifuta mulifuta now mavezinilikwambaudiletizo messages hata wewe actually now I'm taking it far from here now skizeni leta key haraka leta key I'm going to use yours ingiapa ingiapo nani leta simu ingia ndani kwani wewe tunaenda naye ingiapo ofisa ingiapo nani ingiapo nani ingiapo sasa tuone sasa nilisikia jule alikuwa anasema ati sijui atamtoa kwa nini kwanza ndiye alimtoa mpaka kwa nini kwa percent yeye ndiye alimtoa percent imagine kwa hivyo ndivyo inamaanisha ndiye alikuwa anamtoa akienda anatoka akienda anatoka ndio walimu waliniongelesha hapa na madharau na wakati tulikuwa tunataka Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in once again. This is Director J YDR. Na kama kawaida wetu tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. So, kama venye nimewaambia guys, mimi najua mtasema ni mshenee wengine, lakini pia you see that fan mwenye alinipigia kiniambia vile aliniambia, actually ni lazima ningemtimizia pia. Unajua mtu ametumia credit yake mbaka akakwambia kuja ndio hawa na nini. So nimeforwardia mada hiyo video, vile nimemforwardia hata kumaliza 10 minutes akaniambia nimefika. So nikatuma jamaa muende amchukue, nasikia mlango ni kama inabisho ama ni mimi nasikia zangu. Ingia yes nie ama ni mwingine nie Ingia mam. Yes. Mam. Mambo. Mambo ni mazuri kweli. Je. Mambo kwa nini? Kwa nini tulikuja kukaa gang? Hey. Ugu inaendanga ukweli. Ukweli inatokeanga tu, inaendanga tu ikitokea. Lakini kama hata ni kweli, hapana. Mimi nasikia kama nitaweza kukupa na kichwa. Hii mambo imenizidi. Unajua mamu? Hapana, tena usiniambie kwa sababu mimi nimefanya kazi kubwa. Kwani unataka nigojeke? Hapana. Mamu si. Mimi siwezi nikakubali. Gani? Ila mizidi umenionyesha. Umenitumia. Hey! Sasa sisi sasa gai tulipigiwa simu. Mama mimi waje nikuelezee. Mimi acha nikwambie je, mimi sije unaniambiaje? Kila saa unanitulizanga hapo, unanituliza, unataka nikufe. Sitaki ukufe. Mimi sitaki ukufe. Akia Mungu ya mzee nikimshika. Uye tutauana. Uye tutauana. Mama, kile kinafanyika hapa, mimi nilikuwa hapa kwa ofisi tu. Actually ndo nilikuwa nimetoka kushughulika shughuli nyingine kidogo. Nikapigiwa simu na one of my fans akaniambia ameona mzee mahali akiwa na mwalimu. Mwalimu? Yule nilikuwa naitaga Berida hapa. Yoyoyo tu. Hey, yule alikuwa tu na kijana wangu. Sasa umeona video? Na mimba. Sasa umeona video? Hey. Kwa tulikuwa mbali tukishuti hiyo video, labda hujaona vizuri, lakini walikuwa analishana chips kulishana. Si mimi ndio baka akisalimia na high five. Aki, guy. Yes. So mambo ilikuwa imekamatana huko, imeshikana, imewaka moto huko, imechemuka. Lakini hivyo ndo tume. Je, siwezi nikakubali. Siwezi labda nipeleke sasa. Nipeleke jela. Mimi nitafanya haki. Mimi nitaweza kuwa mtu mimi. Ila baada tumezungusha pesa nini hata yalikuwa kwa hiyo game. Utaua wote, wacha nikwambie. Mimi siwezi nikakaa na watu wazimu, hata wazimu, hata wazimu. Mimi labda niende sasa kabisa jei. Unajua kukaa 29 years for in marriage. Unafikiri ni mchezo? Hapana, siwezi nikakubali. Siwezi. Umekaa 29 years mwa? 29 years, hiyo miaka yote. Hapana. Na mzee anajifanya ndio atakuwa chawa. Hapana. Lakini mama unajua kulingana na statement ambayo Derika mimi niambia siku kadhaa zilipita, aliniambia mwalimu alimtumanga ID ya baba yake. Na wakati huo ndo alichukua namba ya baba yake. So that means
Maybe mwalimu akona mission fulani saidia kwenu. That is only. Acha kusema mwalimu. Mwalimu nini? Kwani mwalimu akona nini? Kwani mzee hana akili? Aone hata ile alikuwa anaambia mimba atamiania. Tuko na shangaa hapa vile mwalimu anakuwa arrested kidogo unamuona nje. Na mimi kwanza alisema ati mpaka kwa hiyo si ulichukua nini tulikuwa tunataka kuchukua namba simu yake. Yeah. Akajifanya yeye ni mkubwa sana ataniona leo. Leo akikuja hapa tuna sanitize hiyo simu. Kai. Gani? Sasa mimi ni mimi siwezi nikakubali. Gani siwezi nikakubali. Aki siwezi. I can't. Mimi mama nimekuambia. Baka nishikwe na pesa. Kwa hiyo hivyo hii yote ilikuwa game ya kwangu. Wananifanya mimi kama mama, mimi sina akili ni kama mama hakajielewi, watajua hawajui. Watajua hajui. Mimi Kenya pana. So na panje aje ukiangalia. Unaona utafanya nini? Unaweza face mzee muulize. Ati ni face mzee. Kwani yako na nini? Uyo kwanza ndio namtaka saa hii. Saa hii. Hapa. Hapa. Hapa tulianzia maneno hapa. Hapa ndio tutakuwa tukikuja. Na najifanya hata hiyo police, niko na police wangu. Kumbe hata hiyo game wote aki ataniambia leo. Wewe. Ile mzee vile anajifanyanga, ati mimi mpole, na vile naongea hata mwezi ukai. Mwezi ukasema pia ataweza kufanya kitu kama kumbe ni hypocrite, hypocrite. Like mom hiyo wakati wote mnakuwa. Acha jeni kwambia hata kuongea. Anavuta maneno. Kwa ndivyo anavuruta kwa upendo ye akiongea gai atanikuta atanikuta. Sasa mama nikuulize, okay, kwa hiyo muda yote mmekaa na yeye cause mimi mwenyewe ama je hata wewe uko kwa unajua hata hapo unajua kile kinaendelea kwa sababu unajua tu wako hapo kwa hoteli okay maji ni ambi ukweli na vipi wewe umeisaa akiniambia ukweli nimekwambia sikiza sikiza mama. Mimi pale mahali walikuwa ni open place. Ni mahali yani okay kuna vile wamejificha okay ni zile rumors zina ni zile places zinanga watu wengi. Unaona? Lakini si kwa kama hiki kijana yake ilikuwa zinaitwaje hizi manyumba? Hizi B&B. Si hapana, ilikuwa ni open space. Mimi kai nimeona. Seated. Yes. Hata ana akili ni gavana mzima, anapeleka mtu hata gari. Hey, hata Derek si ni mrefu alipeleka kuficha kwa hizo manyumba. Anaenda wazi na anajulikana. Sasa kwa ile discussion, unajua si tuliset mic pale. Sijui hata kama umepata nafasi ya kusikiliza kile Kenya walikuwa naongelelea. Sisi tulienda pale, mimi nikabonga na waiter moja, nikajifanya mimi ni agent. Nikamwambia waiter kuja hapa, shika hii mic, peleka pale, kuna kitu naendelea kuchunguza, enda uniwekee hapo. Akaenda akaniwekea hapo. Na yeye akaendelea na shughuli zake. Nimesikia kila kitu. Ati sijui atamtoa kwa nini? Kwanza ndiye alimtoa mpaka kwa nini? Kwa sent. Yeye ndiye alimtoa sent. Imagine, kwa hivyo ndivyo inamaanisha ndiye alikuwa anamtoa akienda anatoka akienda anatoka. Ndio mimi niliongelesha hapa na madharau. Na wakati tulikuwa tunataka kulikuwa na kwambia uchukue simu, mwalimu akasema hata sijui mingi. Kimi mwalimu ni nyoka. Anajua vile anacheza karata yake. Imagine. Yani anamwambia atamnunulia gari, atamnunulia nyumba, gari. Gari. Tunaachana leo. Very funny. Yani hata mtu hata sijui tuseme. Hapana. Mpaka anasema atamsaidia kutoa zile pesa za deni. Zile pesa sijui aende kwa mtoto sasa wa agree, waende tena wamsaidie. Imagine. Labda mwalimu anatumianga miti. Unajua kuna watu pale kwa comments niliona wanasema Derek kuna pete alipatiwa na mwalimu na saa. Sasa labda hizo vitu ndo hata mzee si nitaangalia ni nini amepewa juu. Sasa hii ni nini? Hii ni nini sasa haki? Ni kwamba unasikia kwa hivyo anaenda na Derek anaenda na baba yake. Gawa anakula kwa sahani moja. Acha nifike. Hata akuje. Atajua hajui. Ulimuongelesha. Hata mimi hii mambo imenichosha, nasikia kichwa nasikia gai. Wakati nimekutumia video ulimpigia simu. Nipigia mzee simu. Siwezi nikampigia. Juu kama ningempigia. Kumpigia kumuuliza hii mambo. Yeah, kuuliza hii mambo. Si kumuuliza hii mambo. Sijamuuliza. Wakati umenitumia nimesema kwanza nikuje. Alafu ndio kama anakuja hapa. Akuje hapa ndio tutao. Yes. Hii tuone itaendaje. Okay. Hapa tu kwa kamera aonekane hiyo governor yake upuzi.
Lakini hiyo ni mbaya. Sasa, do you think una unajua ile kazi tumefanyishwa jeu? Mara kwa msiti, mara wapi? Aya hapana. Hapana. Na ndio hata hakutaka kuongea na mambo ya mwalimu. Nikiongea na mwalimu anasema unajua na. Si alikuwa anajua ana cover, wacha akuje. Alikuwa na cover. Alikuwa na cover. Wacha akuje. Sasa atakuja aje kama moja. Nitampigia simu, acha kwanza nimpigie simu. Kijiona hivi ana. Takuja. Hiyo. Mambo. Si anataka kutafuta guy. Anataka kutafuta msichana, na mimi nitatafuta bimteni. Tutaonana. Ndio atakuwa akipeleka hiyo Mercedes yangu. Hapana mama. Takuwa tukienda mpaka Mombasa, guy, wacha tu. Bana mama. Hey, hapana. Siwezi. Unajua you're supposed to be the one. Anafikiria mimi ni mzee, sasa aanze kuhanya na wasichana, si ndio? Okay. Hey, lakini hajui mama kama mimi ndio anachukua tu bimteni, nachukua kwani kesho. Mama hapana. Unaona ukifanya hivyo ni familia yote itakuwa imeanguka. Hata ijanguke je, hii mambo nime mama, sikiza. Hata je, nikikuja hapa unaniambia sikiza. Sikiza. Nisikize hata hii. Hata hii unataka tu nikusikize. Okay mama, acha nikuulize. Wakati watoto wako ama wengine ama wadogo ama wakubwa wa Derek wataona hivi hii kitendo mzee amefanya na wao waone hujaifanya kitendo kama hiyo, ni mzazi mgani watapatia heshima? Watampatia heshima. Sasa na wewe ukienda kuchukua benteni. Ah, hao watoto mtawaachia nani? Jini nafikiria hii mambo inakujanga nikupenda. Mimi niko na pressure. Mimi niko na pressure tena kwa biki. Mimi niko na pressure. Usinini mama. Do not panic. Do not do anything. Just call him here. Asi dada ukiniambia ni umesaiona kitu kama hii. Mambo kama hii umesai face. Mama nimeshika face. Haujui uchungu. Haujui uchungu ya hii maneno. Mama najua uchungu. Tuwekea loud speaker pia tusikie. Zaka loud speaker mama. Inakataa kuweka loud speaker. Hello. Mimi nakuuliza. Kuna mambo imetokea. Nataka ukuje kwa Jay ndio tuongee hii mambo. Sijui kama uko mbali. Niko mbali. Kama uko mbali si tukutane hapa. Utakuja? Yeah. Akikuja my dear. Kuja. Sasa. So msumbua nangi na hujai like hujai kuwa na ile. Mimi sijai hatujai baka coffee hujai nipiga. Mimi. Lakini kama nataka tuharibu hii doa, acha tuharibu. Hata mimi siwezi nikaenda Ross. Tuharibu. Watoto wangu wako Ulaya. Hata akinifukuza kwa kwani ni kesho. Mimi sitaki kujua. Okay. Mama nimekwambia. Unajua mama na familia yangu, familia. Familia unakufa. Wa mama nakufa kwa sababu una wanagojeka. Mimi nafinyilika. Gai. Yeye aende tu azurure. Yes. Amefika miaka kuzurura sasa juu nikadai kika kwa form 4 hata si kanaenda kumaliza. Sasa ndio anasikia sasa ako na joto ya kuchukua tusta mimi hata niletee ugonjwa. Hapa napiga mtoto hapa nikimwambia ti ataenda kupimwa kumbe kai chakuja. Na ile kesi ya ule mama mlifikishana wapi ule? Mama mgani? Ni ule au watoto yani. Mlifikishana wapi? Ile kuna mama aliniambia anataka kupigia simu muongee naye kuliendaje? Hao mama au watoto wenye Derek alikuwa amefanya maneno naye. Huyo mtoto wenye ako na mimba ya Derek. Aha, ule mama? Bado hatujamalizana. Mliongea naye?
tumepatana. Huyo mama alinipigia simu akaniambia anataka kukutana na wewe. Mmeongea kwa simu. Sasa ni kama sijui nani alimpa. I think Derek alimpa namba yako. Lakini hatu nilimwambia kama nataka tupatane, tupatane kaje. Bwana yeye sasa naongea, anaongea mingi. Situkutane hapa tuseme vile anataka. Mimi niko na stress. Unaona vile kisirani nimejaa hapa. Hawa watu ni kama amerogo. Na hivi siku nasikia nikimwambia huyu mtoto labda anakufana. Unaona kama ni ukiona ananyamaza hivi, anaongea hivi, anaongea hivi, anaongea hivi. Gani? That is too bad for our Amanda. Mimi naumwa na kichwa kwa sababu kama ni mtoto tungedili na yeye. Sasa naye ameingia kwa hiyo group. Nitawaacha wote na niende. Mimi nikae maisha yangu. Kini mimi sitakana watu watanisubue. Nisubue na mtoto. Na ya kuja sasa nisubue. Na mimi wakati tumemaliza mambo yetu. I can't. Dige, dige hata. Kafa. Neke demo. Neke nemo. Dige hata. We. Chuba sita. Chabidi tumusubiri mamu tuone kama atafika. Hile kifika. Si unaona hii mambo. Hili kuja hapa. Sasa itaku. Sasa ni kuharibika, kuharibika, kuharibika. Lakini vizuri. Si complaini kukuja hapa, bado uko umeendelea kuchipuka. Chipuka. Wacha ile nyoka imejificha kwetu. Itolewe na iende. Amen. Sawa sawa, acha tumsubirie. Mtu ananiambia kanisa, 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 kanisa. Ni kama huyu mtu hata tukimwangalia vizuri. Anaendanga hizi disco za vijana. Wewe zinaitwa nini? Si reggae night. Hiyo. Anakuwa anaweza fanya. Ataweza kufanya. Kama ataweza kuchukua msichana anajifanyanga hivi hole dhandhao. Ni nini aweza kufanya? Ni nini? That is too bad. Kwanza niko na stress. Unajua hata tuko na mashaka ya. Tuko na stress. Sijali mama. Mambo itakuwa tu mzuri. Sawa Mambo itakuwa tu mzuri. My people on my side kwa sasa hivi nimefanya ile ambayo mimi ningeweza. I hope you guys you're gonna be alright wherever you are. Nashukuru sana kwa wakati wenu. Kama mahali ulipo ni mchana, na kuomba ushinde salama. Kama ni usiku, basi lala salama. Asante.